Kila mtu atafikiwa, kila mtu atafurahia. Huduma za mawasiliano popote pale alipo. Asante Raisi wetu, asante Mama Samia. Kupeleka mawasiliano sehemu zenye mvuto peke yake sio mpango wa nchi, wala sio mapenzi binafsi ya raisi wa nchi hii. Falsafa ya Daktari Samia Suluhu Hassan, raisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuhakikisha kila Mtanzania aliyoko kwenye kila kona ya nchi hii anapata huduma za mawasiliano yenye uhakika. Tupige makofi mengi sana. Na ili mteule wake, waziri mwenye zamana ya mawasiliano, habari na teknolojia, Comrade Moses Nape Mnauye, anayeishi falsafa hii, naomba tupige makofi mengi sana. Lakini pia mtendaji mkuu wa mfuko, dada yangu kipenzi Justina, anayeishi maono haya ya Mheshimiwa Rais, watu wote wapate huduma za mawasiliano. Twendeni tukaseme yaliyofanywa na Rais, kwa sababu mwenye dhamana ya kusema ni hiyo wizara. Nataka niwatoe hofu wa Tanzania na watoto wetu mliokuja hapa. Haya hayafanyiki kwa bahati mbaya. Yameelezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Leo tunavyozungumza ni siku ya 251 toka tuliposaini mkataba na watu wa huduma za mawasiliano. Leo, tarehe ya leo ni siku ya 251. Nini kimefanyika? Mheshimiwa Waziri, lazima Watanzania wajue hizi ni fedha za serikali, bilioni, bilioni baba, bilioni 126 zimewekwa kwenye ajili ya minara 758. Kujenga minara sio jambo rahisi. Kujenga minara ni gharama na uwekezaji. Rais amewezesha kuweka bilioni 126. Tumpigieni makofi mengi sana. Lakini mpango ulikuwa ni kuwafikia wateja wapya, wananchi wapya 8,500,012, na tunakwenda kuwafikia kwa sababu tumepanga ufike kwenye vijiji 1,407 kwenye kata 713, na tunakwenda kufika. Tutakapokamilisha mradi huu, kama ilivyo moja ya majukumu yetu sisi kama UCSAF kuhakikisha mawasiliano yanakwenda kwenye maeneo yote yenye mvuto na yasiyokuwa na mvuto, Watanzania wote milioni 61,727,000 wanakwenda kufikiwa. Nani kama UCSAF? Nani kama Nape Moses Nnauye? Nani kama Samia Suluhu Hassan? Na mjomba bendi tunasema, kila mtu atafikia, kila mtu atafurahia. Na nitambue uwepo wa balozi. Nimemwona balozi mpya sasa wa mfuko wa mawasiliano. Hongera sana. Na mmeanza na wimbo mzuri, na hii ni kampeni ya nchi nzima. Na niwaambie UCSAF, mmepatia kupata balozi mzuri. Hili jambo litaanza taratibu, lakini linakoenda litakuwa kubwa sana. Asante sana balozi.